2024, this is the year 2024, it's empty. Ngalia, hii glass haina kitu. Lakini tutaweka. Sasa ninaweka. Katika mwaka 2024, ninaweka yale mambo ambayo ninataka yakafanyike. Ninaweka hatima yangu, ninaiweka katika mwaka 2024. Ninaweka afya, ninaweka amani, ninaweka biashara. Ndoa yangu itasimama mwaka wa 2024. Nitainuliwa mwaka wa 2024. Hatima yangu, Mungu atanipa Destiny Connector mwaka wa 2024. Unaweka yale mambo unayoyataka. Kwa jina la Yesu, tunafanya mambo kwa imani. Tunafanya kitendo cha imani. Unaweka mambo katika mwaka wa 2024 ambayo unayataka wewe. Oh, hallelujah. Unaweka sasa, unaweka paka ifike Disemba. Unaweka, unaweka,